Munda zake anasemekana kuepuka majaribio matatu ya mauaji, ila awamu hii aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Kenneth Kamto alikabiliana na kifo ana kwa ana. Huku ikiripotiwa Kamto alikuwa amelezea yake hofu kwa maafisa usalama miezi michache iliyopita na kuripoti katika vituo vya polisi. Alivamiwa kwa bastola na panga alipokuwa anarejea kutoka burudani. Amefuatwa nyumbani kwake, ndani ya nyumba ameingiliwa. Mara ya pili, si mara ya kwanza. Hichi ni kitendo kibaya sana, kwa kilani kabisa. Mkewe Kamto Fozi alidokeza kuwa mume alitorokea usalama wake kuelekea nyumbani na wakamlazimisha kulala chini kabla ya kumminia risasi tatu kinyama. Wawili wakasema washeni taa na mtoke. Mimi nikatoka nikaenda nikakaa sitting room, nikifika namkuta amelala chini hivi. Na tumbo amelala lakini sikuwa naona damu. But he was groaning, nikajua lazima wamemuumiza. Kulingana na dada yake marehemu, ni majuzi ambapo wahuni walivamia makao ya marehemu huku akipokea jumbe za kumtishia. Wapata na makosa katika kaunti ya Machakos. Mwigizaji jaji katika kipindi cha Vioja Mahakamani, Jamal Gaddafi, aliuawa kwa kudungwa kisu kwenye kifua kwenye hoteli moja eneo la Mlolongo. Pigiwa simu asubuhi andungwa kisu na mwanamke, wala yeyote adui yake si haki. Tuomba tu serikali ichukue hatua, itulipizie kisasi, washike wale waliohusika wote, sababu ndugu yetu hakuwa mshari na alikuwa mwingi wa amani. Mshukiwa Grace Kanambu na Mulo aidha alikamatwa na mezuliwa katika kituo cha polisi cha Mlolongo baada ya kuripoti kwamba alikuwa amemuua mwenda zake. Kulingana na afisa mkuu wa polisi wa Athi River, Shama Wario, alithibitisha kisa hicho na kusema uchunguzi umeanzishwa. Kalebra Temo, K24, saa 1.